Hapa Nairobi, familia ya Pauline Njanjala mwenye umri wa miaka 4 inahangaika baada ya mtoto huyo kutoweka katika mtaa wa Soweto jijini Nairobi. Msichana huyo alitoweka alipokuwa akicheza na binamu zake tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2022. Mamake ametoa wito kwa usaidizi wa wananchi kupata mwanawe. Catherine Chebet ni mama aliye na mahangaiko huko akitafuta kuungana na mwanawe mwenye umri wa miaka 4, Pauline Njanjala. Pauline aliyekuwa akiishi na shangazi yake na binamu zake alikuwa ameandamana na binamu zake kwenye kinyozi na akatoweka majira ya mchana tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2022. Alienda na watoto wa sister angu. Mtoto wangu ni msichana na wasita wangu ni vijana. Sasa walitoka kwa nyumba watu wanaenda kunyolewa. After watoto kuenda kunyolewa, kurudi kwa nyumba, wakaruti tu vijana, lakini msichana wangu hakukua. Walikuwa watu wanachificha, wanachesa mchezo kuchificha na mtu akienda kutambua mwingine hivo. Sasa vile mtoto alienda hivo, akiendanga tu hivo, hakuonekana tena. Mama ya mtoto huyo ambaye ni kijakazi amesema ametumia pesa alizokuwa nazo kumtafuta mwanawe na sasa anatafuta usaidizi kutoka kwa serikali na umma. Na vile alipotea hivyo nilichukua hiyo chukumu nikaenda paka police station nikaripoti huko. Nikatembea police station zote lakini sikuweza kupata mtoto wangu. Nimetembea lakini sijapata ripoti yoyote. Mamake alisema walagai wamechukua fursa hiyo kumpora fedha. Na kuna watu wengi wamenisumbua kwa simu sana wakinikula pesa zangu. Kuna mwenye ananipikia kwa kwamba amepata mtoto wangu, anasema nimtumie pesa, natuma pesa. Na kumbe hao watu walikuwa wakora, walikuwa wamechukua namba yangu, sasa wakinipikia simu wakiniambia wamepata mtoto wangu. Kabla ya mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 4 kutoweka, alikuwa amevalia shati nyeupe na suruali ndefu nyekundu na sapatu za zambarau. Yeyote aliye na habari kumhusu Pauline anaweza kuripoti katika ofisi ya chifu au vituo vya polisi vya Kayole na Umoja au kupitia nambari ya mamake 0768 72 72 18.